Mesikia mheshimiwa Esther, my passport na Senator Okangata vile amesema. I just want to say something. Mudu ameja kakule imeje, tikule ya kete yate. Arati. Na mudhi hii, laipe kaka irigu. Haifuraya na mekusikia. I mean, I want to support you fully. Hapo ndio tuko. For the first time in the last 30 years. Kanya pa jina ikwe. Na maabuwe, rabuwe. Kuma mwaka wa 1992, lulu ni miaka, next year ni miaka milongo ya tatu. Mugikuyu, dali ya corona, mudo munu toko liya leading wagi tekiya president. So in 1992, so ina, mwai wake baki, na mwai must go jidwa matiwa wago. Toki waka 97, so ina kibaki. So kwa 202, so ina uruwa kinyata, na mwai wake baki. 2007, toena kifaki. 2013, toena uhuru wa Kenyatta. 2017, toena uhuru wa Kenyatta. Hea dumarati maki waka. Hei, unaela kiti ya kaita kwa mutuli, uyo kaita kwa wajiki, uyo kaita kwa ngangea. Anita dikiriria nino dumatari, jikumera wakati itoto. Lokeri na mudo. Na waka hida kaka. Matako lazimisho ni mudu na matako ya rodhibu na matako ya romushika. Rona mungu kwewe etayari kunita baru mudu tali waru kwewe tawaraki. Kati kwewe ya lwetu. Wapele tuudu kahidaka unika kinyo. Na wakele tuudu, anu malaya ulia tuudu. Umudu na watu laki lila langara kuhu. Nosi tu na kenawa alu kwewe tawaraki ya li. Kaya kutakikalo na tuudu beu tiake. Tiake nyake mo. Kau nuno dimana ni wega, kau nuno ni hakiamu dulu kirogama. Asyik mahu tu aku turi, asyik mahu tu aku, no butir kul malati. Tu rumah rumah amu deh ni, mana wakai, na mana histori kata kata kau. Kau aku tak betul tikir, nanti kau luka kau tu, umanya rete kau yang jamah biru dia kiri. Mia kamera aku itu nak kiri. Tolak tu orang makin muda ni. Nak kuat duit cuma dari mana dikira dari gunung kuat juga. Kira tu kekan, nak kau beli macam tu guru makan sini, terapi. Cuma TV ye. Kau nak, kau kira aku kau tu nak presiden tu mahu kau tiga kau tukar aku, tiga kau. Hah? We don't need to condemn anyone. We need to advise them to give them some therapy, some counseling to be able to live with this reality because it's an assured reality. Tu lukenya ni, ayah agam awak tak gusiria, ni tu ni kau nolak, ni kau tu nak presiden. Lepas mami awak, mami awak ni kau ni kau tu nak tuat ini. Eh, mati kerja siri ini, ni tu lagi tiga kali yang mono. But number two, having said that, orang itu jauh mana, ni kau lihat ke, moku. Nataru wata kona magediye odo ni magediye madi ko diskasi rorasio kiriya mire tuwa okorasio no magediye makugeto ne masidio siya mohikania adosio no maheo kete okwe ona rorasio no makoheo na rorea kwe koko na tokeha naga to tiketikera godiye odo ni tokugeto ne masidio siya mohikania mimi hako siko mimi ya takido. Nah, waktu hidup kita negara nama kita, nah bekel. Kalau kita negara nama kita, orang awak kita lari, nego show kau kita ada, orang kau ke, kalau tiga orang tu, eh? Nah, tu aku tu tiga aku tu awak kapira. Nah, kata ni macam ni. Kita semua orang nak boleh begitu, eh? Tu kita mana nama ni? Kita pun tu nak jadi masalah yang kekanyai. Nah, tu memang jadi aku kubu zaidi. Tumesema tuko tayari kuunga mkono mtu ambaye si wa kabila yetu kwa mara ya kwanza in 30 years. So na sisi tukijipanga vile tutakuwa katika hiyo safari tusiitwe wa kabila hata sisi. Toro
Atu mi adikku jalan mati kalau nol dari kanata. Mati kalau nengat aku kedo kali. Tidak kalau waktu nol ini asin dia tu mati sih nak boleh buka aku ini. Nuga kita lagi ya. Kau katika hii safari yetu ya kujipanga. Vile tulisema tusionyeshe makasiriko kwa sababu tumesimama na William Ruto. Pia na sisi katika eneo hili tukijipanga na chama yetu tusiitwe wa kabila na tusiletoe makasiriko. We must balance these things. Toruidhiu tonato wako ni anyule. Kukidhuka na hito mkori ya kiuli. Mugato ulia Moses kulia chabaro lewale. Ilugo waka ngata wali. Walu tele wali. Haifuraya. Waku makore ya. Mukoro wa hini. Wali. So. Ino nye padi tulato wali hindi ya. Na padi ya no ina apidia hindi. Mata nye hile milio niko. Mudo wata kuligoni kiu leka kiu. Aligoni kiu leka. No tikuweda. Padi ya tulato wali hindi ya kangata. Tulato wako liya. Ina apidia hindi muno. Ano kia tu mama nyele tu du. Eki tu fahani ini. Amo ni ara walu. Ala ke mau tak kuhok kira fara fara. It's a very delicate bus that we are driving. And because we have done the bigger thing by accepting to support someone who is not from our community. Na hii miaka yote tumekuwa tukiambiwa ati sisi ndio wakabila wa mwisho. Hatuwezi kuunga mkono mtu mwingine. Tukianza kujipanga na kuwa na chama yetu. Tusiletewa makasiriko na tuziito wa kabila. Sababu kama ni kujibeda, kama ni mimi na wewe, ni rahisi tuwele tuseme buru baru nini, ni rahisi. But if you're not alone my friend, ya watu wote ni sisi tumewabeba. Na kukiharibika ni sisi, tuko na maswali kutoka kwao, kutoka kwa watoto wetu, na hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na unajua lazima tuangalie pahali tumetoka, sio rahisi. We must be hopeful of the future. But also you must know where you are coming from. Na mzungu anasema, if you don't know where you are coming from, you cannot know about where you are going. So, kwa wakati huu, nekata tuko watu usiwa, netoto walo kahora. Eh? Wacheni kutupeleka na lieng, tuwele na speed yetu. Eh? Pole pole diyo tu, tujue pahali tuafika. Lakini nikimalizia mheshimiwa Ibrahim na wewe nikutume pia. Ah Rutere, mwaigaitu tuna mgada hata mimi sio tu kuwa na mgada, mimi ndio mkunge wako. Hata akikosa basa na kujaka kwangu. Mimi ndio napea basa. Tunapenda rais. Tulimchagua mwaka wa 2013. Mwaka wa 2017 tukamchagua sio mara moja bali safari mbili. Safari tulimchagua kwa sababu kama hiyo barabara kuja hapa Mugoiri ni haki yetu kupata hiyo barabara. Na kangata nataka nani muka dole ki na kadole kito hika nyo mutumi wa mwoi tika we muka dole ki ikia kwera uhika nyeri kini kata mwone fara. Sio lazima kangata akafanya harusi ndio barabara ya Mugoiri tekelezo. Ni haki watu wa Mugoiri kuwa na barabara. Na kuna kitu yungine tunasema, tina uru. Turu kwa mwari ya kukiura. Kwa mukiri, kuwa direted. Unajua mimi niliongea hii maneno. Mwaka wa 2018 hapa hii. Mambo ya maendeleo hapa. Kama siki ya ongea, wale wengine ambao sahiwa kwa serikali. Magesi hili kuhu natuwa huonireteni. Kwa hivyo mitalea kuongea, because tukinyamaza. Watu wengine Kenya hii wanafikiria watu wa eneo hili wameshipa mpaka wanatefea. Hivyo ndio wanafikiria. Kwa hivyo lazima tuendelee kuongea na kukumbushana ya kwamba maendeleo ni haki yetu. Kusema hivyo sio kumkosea rais wetu heshima. Na pia rais wetu na yeye lazima akuwe tayari kuturuhusu tujipange. Kujipanga pia ni haki yetu. Tulumuga ni niruwe. Noga ni wale kia kutila mula choka hake. Na musi. Sasa, anaenda. Na hako na bahati. Tumemchagua mara tatu. Mia yuishi ni mmenichagua mara nusu.
wacha mara tatu. Hii tumemchagua mara tatu. Vile tunataka ni aache kuingilia mambo ya siasa ya transition. Please leave it alone. It will frustrate you. You will not manage. You will get answers. Uko kena kwa dimura. Kuru kurirowo. Kumanya gerera. For something which you can avoid, avoid. Kibake hako jingiza hii maneno. Ati nani atakuja baada yangu. Tunataka rais apumzike aliage wega. Arikia kulia wega kadi masaji. Turuni arute te wira wake. Na tokinyo rute wote by the way. Wira na wao tiga hau kuri. Dukuri oni bea. Heo kiwoka na adina ape. Na apere. So wacha kujiweka stress mingi ni anini sasa. Nani ameko, mimi ya natuna shida na wewe. Hakuna mtu kwa shida na rais Uhuru Kenyatta. Ile atakikisha, wengine tu tutakuja tuchukue. Tupeleke mbele. Sasa, wewe, baada ya kupumzika na kwenda retirement vizuri, unaanza kujiwekelea kazi ambayo itakupea too stress. Kazi nyingine haiwezekani. Kama ya kujaribu kufanya ile ya president, impossible work. Afadhali ukajoge mawe kwa kwale. Hiyo ni kazi ngumu sana. So, really, we want to plead with the president. Stop worrying about succession. Kenyans will decide, Kenyans watajiamulia, watu watajipanga. Tupatia tu baraka tisika watama watoto wako, tujipange kwenda huko mbele. And we will go home with honor and dignity. Vevenye Kibaki alienda nyumbani with honor and dignity. Mtu akitoka Mombasa na ndege, afike Nairobi kwa airport. Anachukua mizigo yake, anaenda nyumbani. Haanzi kujiuliza ati hii ndege inaenda wapi. Yeye amemaliza safari yake, anaenda zake.